Hatua ya chama cha UDA kusema kuwa baadhi ya wagombeaji Huru eneo bunge la Matungu wamesitisha azma yao kujiondoa kwenye kinyanganyiro cha kuwania kiti cha ubunge eneo hilo na kuunga mkono mmoja wao Alex Lanya imepingwa vikali na wawaniaji hao kutoka eneo bunge hilo. Wakiongozwa na Paul Posho, wagombeaji hao wakiwemo Anzeli Mokongoti, mjane wa Murunga Christabel Murunga, Seto Moro na Atman Wangara wamesema kuwa hawatashurutishwa kuunga mkono Alex Lanya ambaye hana umaarufu eneo hilo. Madhumuni yetu ilikuwa hapa siku ya leo ni kutoa taarifa mwafaka na ukweli mambo yalivyokuwa. Wakati habari hizo zilipoletwa kwetu, sisi sote tulikataa. Tulikataa na tukawaambia wale ambao walikuwa wameunda mkutano huo ya kwamba sisi bado ni wagombezi kiti cha Matungu. We are contesting as independent candidates in Matungu. We are not supporting any other candidate. We would like to assure the people of Matungu, our supporters, that we are not and we shall not be coerced to support any other candidate. Wagombea hao wamesitiza kuwa bado wako katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ubunge na kupuzilia mbali madai aliyekuwa seneta Kakamega Boni Halwale kuwa watamuunga mkono Alex Lanya. Tulipata kila mmoja wetu ameitwa kule na tuko katika mkutano ya watu wengi, na ikawa taarifa ambazo zilikuwa tunapewa kule ni kwamba utafiti umefanywa Matungu katika chama cha UDA na umeonyesha kwamba kuna mgombeaji mmoja ambaye ameibuka mshindi katika utafiti huo, na wangependa wale ambao walikuwa pale wamuunge mkono. Sasa swali ikawa ni kwamba sisi sio wanachama wa UDA, sisi sio wafuasi wa UDA, sisi sio wasimama kura katika chama cha UDA, sisi ni independent. Ilikuwaje tukaitwa Nairobi bila kuambiwa sababu ya kuitwa mkutano huo? Na tulipofika huko ni kama kulikuwa na njama ya kuosha ya kwamba sisi tumemunga mtu fulani. Aidha, wagombea hao wamekashifu vikali viongozi wa kisiasa kutoka nje ya Matungu kuingilia siasa za eneo hilo, wakitaja hatua hiyo kama kuhujumu demokrasia na uhuru wa wenyeji kujiamulia. Sio kwamba mtu atoke kule na awaletee kiongozi kwa lazima ati yako na pesa, atako na chama yake kuna pesa. Paka hata juzi nasikia kuna wengine wanafuta wafanyikazi wa serikali eti kwa sababu wanaunga sisi. Haya ni mambo ambayo sisi hatutaki. Hiyo siasa ambayo inasema kwamba oh, we have stepped down for somebody. Nobody asked me to step down for anybody. Hakuna mtu alinishurutisha kusimama kugombea hiki kiti. Na nitaendelea mpaka mwisho. Na mtu hawezi kusema kwamba nime step down for somebody kwa sababu hiyo sio ndoto yangu. Imekuwa muda mrefu sana lugha ikitumika kwamba tutakuja kuwapanga, tunawapanga. Watu wetu wa Matungu sio watu wa kupangwa. Wao heri wapange sisi kama viongozi. Lakini hatuwezi kuwapanga kama magunia kwamba mtakaa hivi, mtakaa vile. Itasoma Runinga Shahidi Kakamega.